Ziara ya magwiji na kusudia kuzuru Kabambe mfumo wa mapato ya talanta kuleta mabadiliko katika tasnia, akitangaza kuzindua next waziri wa tumi na ubunifu wa ubunifu Babu na Mwamba alisema liko katika anga ya ubunifu kupitia vipaji. Who's next ni mpango sekta ya ubunifu Marekani wa Amerika. Waziri ya Babu na Mwamba kwa watu wenye talanta zao mbali na kuwawezesha ku when your child tells you music or a career in film, what are you going to do? Go become a doctor, teacher. That these are serious careers, serious revenue streams. Nataka ushiriki kuonyeshana ni saba zinazojumuisha ya mavazi dance. You can look at who's next give side of the talent. Okay. Of the coin has just been talent. Now you flip that coin next, which is now talanta. Waziri pia amesema sherehe za muri zitakia uchumi wa ubunifu next ukitarajiwa kufikia hizo ya magwiji.